Watoto wangu, nimesikiliza hii ni kero sasa. Na mimi sio mwanasiasa, lakini itabidi tuliongee hili. Kiukweli mazingira hayaruhusu na mazingira sio rafiki kwa watoto wetu. Niseme tu niwapongeze wazazi kwa kuwatekea watoto wetu hususan wa kike. Eneo hili sio kwa maana kama mlivyoanza kusema kamiti kao kakuwa kanatoa risala hapa, kiukweli uzio ni muhimu kuliko kitu chochote, kwa sababu mtoto baada amwangalie mwalimu anamfundisha nini, anatizama mambo anaokuwa barabarani. Hatimaye mwalimu yuko bado bwana, naona watoto wanashangaa, vipi mwalimu hawezi kurudi nyuma kwenye somo, lazima aendelee mbele. Ili tuweze kusaidiana, lazima tulifanye hili kwanza. Tutaongea na viongozi wetu,